Chama cha Walimu Tanzania, CWT, wajibu na haki. Kama concept ya human resource, huwa zinafanyika katika categorically ziko za aina mbili. Unaweza kufanya promotion kupitia seniority, ndio hizi ambazo tulishazoea. Kila baada ya mwaka, miaka mitatu, mtu anapanda tu irrespective ya performance na yale mambo mengine. Lakini kuna promotion based on merit, meritocracy. Promotion kutokana na ufanisi, utendaji kazi. Sasa wakati tunayaangalia hayo, tuliangalia pia na jicho la kitaalamu, la kitaaluma, kwamba tuondokane na ule utaratibu wa kupanda kwa seniority, kwa sababu hata maana ya promotion inakuwa haipo. Kwa sababu promotion unamtoa mtu kwenye level moja, unampeleka level ya juu, na ile level ya juu ina maana majukumu yanazidi, lakini majukumu yakimzidia, kwa sababu ni majukumu tushia kiutendaji mpaka majukumu conceptual ya kufikiria na kufanya maamuzi. Na hayo yanaongezea swala la remuneration mpaka na maslahi yanapanda. Lakini sasa ndio maana tukasema hilo ukilipeleka kwenye seniority peke yake kama ilivyokuwa zamani, promotion inapoteza maana. Ndio maana tukasema lazima tuliingizie na merit. Na kuingizia merit, ndio maana unakuta unaambiwa seniority inakuwepo. Ndio maana ilikuwa unaambiwa minimum of 3 years, na mambo mengine, performance, utendaji kazi, tabia. Sasa haya yote yana ni package kwenye promotion. Lakini hii miaka, nitaka nizungumzie miaka kwanza. Ni kwa nini miaka inaongezeka? Kwenye utaratibu wa utumishi wa mtu, ile career progression unapopanda kwenye career yako, tuseme mwalimu, unakuja unapanda mpaka unafika H si ndio mwisho hapo? Unafika I. Ukishafika I, kwa mfano niwaulize tu, ukishafika I alafu bado miaka 30 ya kustaafu, unafikiria kutakuwa na tija ya kufanya kazi hapo? No, technically ukishafika ai alafu bado una miaka 30 mpaka ustaafu, yani kwamba hautaongezeka tena kitu kingine chochote hapo, hauwezi kuwa na tija ya kufanya kazi. Ngoja kuteuliwa, utakuwa unasubiri tu nafasi ya uteuzi tu, atateuliwa wangapi? Kwa hiyo kwa sababu ya kuongeza motivation ya kwenye performance, ndio maana tuka regulate ile miaka. Ni lazima tuitaji miaka ambayo wewe hata utakapofikia ai, tuhakikisha umefika ai lakini bado kama miaka yako 5, 6, 7 ya kustaafu. That's the logic behind it. Ndio maana nilisema ngoja niliweke wazi ili kusudi wote tujue, wote ni walimu hapa. Kwa sababu ukishafika ai bado miaka 30, lazima mtarudi ofisini kwetu huku, jamani, tuongezee vitu vingine huku juu. Utataka tena kuwe na J, kuwe na K, kuwe na mpaka Z. Serikali bado hatujua na hiyo financial muscle ya kufikisha zeni. Financial muscle zikiwepo, utakuwa na mpaka zeni. Lakini sasa hivi kwa sababu financial muscle ziko mpaka I, kwa hiyo lazima tuiregulate hii ifike hapo. Nafikiri mmenisoma. Kwa hiyo ndio maana hiyo. Lakini swala la merit sasa. Merit ndio hapa sasa nakuja. Mtu akitoka shule anapanda, mtu ameperform vizuri anapanda. Ndio maana hawa walikwenda ni wapi kule, walikwenda Sengerema, wakawa wanauliza una A ngapi. Sasa mwalimu, performance yako itapimwa kutokana na jinsi gani wanafunzi wanakufanya nini, wanaofaulu. Sasa kama umefundisha wanafunzi hajafaulisha, alafu unakuja mwalimu mkuu anakupa A, kwanza wewe mwalimu mkuu inabidi tumdili, kwa sababu watakuwa hatendi haki. Kwa hiyo hilo lingine, ila recategorization hapa lazima niseme, napata shida sana ofisini kwangu. Nakuta walimu wanaondoka, maanake hapa kuna ishu mbili. Hapa kuna ishu ya walimu kutotaka kuendelea kuwa walimu, hiyo moja. Kwa hiyo utakuta walimu anatoka anakwenda kusoma kitu kingine, amemaliza degree ya kwanza anakwenda masters MBA. Nimefundisha watu wengi sana MBA hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
walimu, walimu wengi nimewafundisha. Lakini sasa the footing ya kwenda kusoma UMBA, walimu wanakuwa wanaondoka na wrong footing. Kwa sababu career progression serikalini inaangalia base, wewe umeingia na diploma ya nini? Umeingia na degree ya nini? Kama umeingia na degree ya environment, unatakiwa uende ukasome environment masters ili kusudi uweze kupanda kwenye ile nini scheme, kwenye ile career ladder. Lakini kama wewe ni mwalimu alafu umekwenda kusoma MBA, umemaliza MBA au umemaliza HRM, afu unarudi unakuja utumishi, unasema mimi ni mwalimu, nilisoma BA with education, alafu nimekwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimefanya HRM, BCom in HRM, MBA in HRM, unakuja unatakiwa uwe recategorize. Haiwezi kukubali, kwa sababu msingi wa recategorization tunarudi chini kuangalia umesoma nini first degree. First degree umesoma ualimu. Kwa hiyo kama masters yako haiendani na ulichokisoma huku, hiyo biashara imekamilika, ungekwenda kuipoteza. Kwa hiyo hiki ni kitu tunatakiwa mwambie na walimu wenzetu. Kwa hiyo kama unataka kubadilisha, haijulii kubadilisha kada. Kama unataka kubadilisha kada, wewe ni mwalimu unasema napenda sana niwe mchumi, basi nenda kajenroll first degree ya economics. Ukisoma economics, niandikie barua katibu mkuu tumishi kwamba nataka kubadilisha kutoka ualimu niwe recategorized, niwe mchumi, niwe planner, utabadilishwa. Lakini awe kwenye budget. Lakini of course lazima uwe kwenye budget. Unaona? Utabadilishwa. Au kama ulishakwenda ukasoma masters ukamaliza, wewe ukashakuja na washauri, kama umeshakuwa master na unaona unataka ubadilishe, unataka kuja kuwa mtawala, general nenda kafanye political science and public administration first degree. Ukija hakuna mtu, serikali haina roho mbaya na mtu yote, utakuwa ni category. Lakini unaanza na mshahara wa D. Na lakini tatizo lingine ni kwamba tukikategorize hapo kwa utaratibu huo, utaona mshahara wa chini. Unakubali na lazima tukuulize, kwa sababu tunafanya hivyo makusudi. Sasa watu wote wakikimbia walimu, watoto watakuja nani? Yes. Na unakuta na sisi wengine umekwenda umesomeshwa kwa hela ya serikali, ulipopata scholarship mheshimiwa hapa akakupa boom, ukapata kwenda kusoma BA with education, na nyumbani ukashangilia, kijijini ukaaga, naenda kusoma degree. Umemaliza kusoma degree, badala ya kuja kuitumikia ile degree kwa hela za umma ulizosomea, unataka tena ubadilishe. Hapana. Ndio maana tunaweka mikakati, ni controlling mechanism, checks and balances. Kwa hiyo haya tunatakiwa tuyapokee. Kwa hiyo nafikiri nilipenda niyaweke haya. Lile lingine la wakuu wa shule, ili kimsingi ni la kibajeti zaidi, na tunalipokea, tutajaribu kuwasiliana na wenzetu wa Wizara ya Elimu ili kusudi kwenye bajeti zao waweze kuliona hili na watu wa TAMISEMI. Kwa sababu kitu kingine ambacho ningependa kukuweka wazi hapa ni kwamba tulikuwa na jana tu alikuja na katibu mkuu TAMISEMI ambaye anajina masuala ya elimu. Bahati nzuri na mkurugenzi nilimuita kwenye kikao changu na yeye. Haya masuala ya uhamisho ya walimu, kwa sababu unajua walimu wanataka kuhama yanaleta shida sana. Najua huko kwenye halmashauri mnasumbuka sana. Mtu akitaka kuhama, anataka kumfuata mume wake, anataka kufuata mke wake, anataka labda kuna ndugu yake mgonjwa. Serikali inatenda haki ya kuhamisha watu, lazima uhame kwa utaratibu. Kwa hiyo kwenye hii mifumo anayoisema, tunataka kuweka, alikuwa anasema mifumo isomani, kusomana ni ile interface, single window anasema kwa watu walioitii wanajua. Hii mifumo tunaitengeneza ya kiutumishi itakwenda kusomana mpaka kwenye mifumo hiyo ya TAMISEMI. Na yeye sasa amekuja na kitu kimoja very creative, naibu katibu mkuu. Anataka kutengeneza window ambayo itakuwa inaonyesha, ukifungua tu kwenye uhamisho, kwenye window ya TAMISEMI inakuonyesha nafasi za kuhamia ziko Sengerema, Kigoma, Kasulu na namba. Kwa hiyo unapoandika barua unaomba, unaonekana kwenye mfumo. Na zile nafasi kama ziko Kasulu nafasi 20 zikishajaa inajifunga kule. Yaani ndio tuko kwenye utaratibu huo. Sasa hivi ni digital. Ili kusudi mwalimu usije ukahangaika, unataka kwenda mtu anakuambia nafasi hakuna, nafasi ipo anakuambia hakuna, ili kusudi anatengeneza mazingira ya rushwa.
tunataka kutoka huko. Wewe ukifungua unaona kabisa nafasi zile zipo, ukiandika inaenda kwa katibu mkuu na approve, unahama. Zikiwa zimekwisha unakuwa huna sababu ya kufanya nini? Kuomba. Kwa hiyo niona bora ni yaweke haya sawa wazi kabla tujeje kwenye raundi ya pili ya maswali. Na raundi ya pili ya maswali naomba liwe moja moja rais. Maana sasa na muda unakimbia. Asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Nilisema Solomon asante kwa kufuatilia CWT Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na ubonyeze alama ya kengele.